Kuhusu swala la mitaala, hakika swala la mitaala namna linavyoelezewa kuna watu wanalipotosha kwa maslahi yao. Malengo na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Bakwata ni elimu ya dini ya Kiislamu ni milki ya Waislamu wote. Ni milki ya Waislamu wote wa Tanzania, kwa hiyo wote watashirikishwa katika jambo hili na sio kikundi maalum au watu maalum katika jambo hili. Kwa hiyo hili tunaomba watu walikamate vizuri na walishikilie vizuri na walisimamie vizuri. Kama kuna mmoja au watu wawili pengine wanaweza wakaona kwamba wao labda pengine wana haki hiyo au wengine hawana haki, si sahihi. Na hii dhana ndio tunataka tuiondoe, kwamba dhana shirikishi katika jambo hili lenye maslahi mapana ya taifa, maslahi mapana ya Uislamu, lazima liwe jambo la Waislamu wote na sio watu maalum. Kwa hiyo tunaomba wananchi Waislamu wote wao watulivu kwenye ibada zao za misikitini, waendelee na ibada zao, kwenye shughuli zao waendelee na shughuli zao, wasiingie katika jambo lolote litakaloletea matata katika jambo hili ambalo mpango wake uko vizuri, mpango wake unaenda vizuri na umepangiliwa vizuri sana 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 na viongozi wa taasisi zote wanashirikishwa, na pale ambapo kutakuwa labda hawatu hataelewana, watakaa pamoja, tutaelewana na tutamaliza hizo tofauti, na hakika tutaelekea katika kujenga Uislamu kwa pamoja na si vinginevyo. Wakati wa maandamano umepita, wakati wa kushutumiana umepita, wakati wa kutukanana umepita, si katika Uislamu wa sasa. Mtaala huu wanaozungumzia, maana kuna propaganda nyingi zinazosema kwamba mtaala umeshapitishwa na unaenda kuanza mwakani, si kweli. Mtaala huu kuanza unategemea haya maoni na mchakato huu ambao unasimamiwa na Mheshimiwa Mufti na taasisi zingine ukamilike. Ukishakamilika, yale yatakayopelekwa kule na vyombo hivi vya dini ya Kiislamu ambao ndio wamiliki wa mtaala huu, ndicho kitakachotumika na serikali katika mtaala wa kufundishia elimu ya dini ya Kiislamu mwakani, si vinginevyo. Kwa hiyo puuzeni taarifa za kusema kwamba mtaala umeshapitishwa na unaenda kutumika, si kweli na si sahihi. Lakini la pili, kuzungumzia mambo ya ushoga leo, kuizungumzia kwamba Bakwata inaenda kujadili mambo ya ushoga ili yaingie kwenye mitaala ya serikali, ni kuitukanisha serikali pia, ni kuitukanisha Bakwata, ni kuitukanisha Uislamu. Mi naomba serikali ichukue dhamira ya kuangalia hawa watu wana nia gani, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mtu wa kwanza kukemea na kusisitiza maadili ya vijana wetu na kutoiga mila na desturi za nchi zingine kuingizwa nchini. Mheshimiwa Rais amekuwa mwananchi namba moja, amekuwa namba moja kuzungumza hayo. Leo hii kuna mtu anaweza katoka akasema serikali na Bakwata inaingia kuingiza mitaala inayozungumzia ushoga. Hili ni jambo ambalo halivumiliki, na pengine serikali iangalie kwa kutumia resources zake hao wanaoeneza taarifa hizi kwenye mitandao wameanzia wapi, na pengine wakipatikana tutaweza kujua labda wanatumika, na pengine kuna watu wanaotumia loophole hii au chance hii kuivuruga nchi kwa namna moja au nyingine. Ni swala ambalo natakiwa liangaliwe sana. Otherwise, kama hawajaelimishwa wakaelewa, basi walichukue hii waelewe. Wakishaelewa basi wafute kauli zao hizo. La sivyo wakiendelea hivyo, nadhani utaratibu upo kwenye dini, upo kwenye serikali, kwenye sheria upo wa kushughulikiwa. Swala la mitaala ni kwamba kilichotokea mwanzoni ni kwamba serikali katika kupitia mitaala ya masomo yote, moja ya somo ambalo lilikuwa linapitiwa mtaala wake ni somo la maarifa ya dini ya Kiislamu. Serikali ilikuwa haijatoa taarifa vizuri kwa Waislamu ambao wenyewe ndio wanaoamini kwamba mtaala wa dini ya Kiislamu ni mtaala wao. Kwa hiyo taarifa hizo zilikuwa hazijaenda kwenye taasisi zetu hizi za dini vizuri, na wengi wakawa hawaelewi vizuri. Lakini Waislamu wakatumia hekima ya kupaza sauti zao kuhusu mabadiliko yale, kwamba mabadiliko yale hata kama yanapaswa kufanywa, basi yanapaswa yafanywe kwa kushirikisha Waislamu wenyewe ambao ndo wenye dini yao, ili yale wanaoona ndio muhimu kuingizwa katika mtaala wa dini basi yaingizwe. Viongozi wa serikali wakapokea jambo hilo na walilahi alhamdu wakasitisha ule mchakato wa kuendelea na
na zoezi lile la mtaala ule, na kwa hakika wakakutana na taasisi hizi za dini BAKWATA, lakini wakakutana na waliokuwa wanashughulikia jambo la mitaala ambao ni Islamic Education Panel. Wakakubaliana kwa pamoja kwamba jambo hili kwa kuwa liko chini ya Waislamu wa Tanzania, basi linarudishwa kwa samahati mufti, kiongozi wa Islam Tanzania, alishughulikie, alisimamie, na likimalizika basi lirejeshwe wizarani kwa ajili ya maendeleo mengine. Walilahi alhamdu, mheshimiwa waziri wa elimu alimwandikia mheshimiwa mufti barua ya kumpa maelekezo ya kuomba ashughulikie na asimamie mchakato huo, na kuanzia wakati huo mpaka leo hii mheshimiwa mufti analisimamia jambo hilo na liko kwenye mchakato mzuri sana wa kumaliza kadhia hiyo, ili turejeshe majibu yale katika serikali na iendelee na mchakato mwingine. Hatua iliyokuwa imeanza na mheshimiwa mufti ni kuita taasisi karibu zote katika kikao kilichofanyika BAKWATA makao makuu, na likaelezwa haja ya watu kushirikishwa katika jambo hili. Mheshimiwa mufti aliita kikao hicho, wakiwemo waliokuwa ambao ni Islamic Panel ya nyuma, taasisi zingine, ofisi ya mufti Zanzibar ambao pia nao ni wadau katika mtaala huu, na wengine wakashirikishwa wote, na wizara ya elimu walikuwepo, taasisi ya elimu inayohusika na mambo ya mitaala, lakini pia na waziri mwenyewe mwenye dhamana ya elimu Tanzania alikuwepo. Lakini baadaye swala hili likaachwa sasa chini ya mheshimiwa mufti, na mheshimiwa mufti yuko kwenye mchakato wa kushirikisha taasisi zote. Naomba nirudie hapa, mheshimiwa mufti katika kulijenga hili na kulifanyia kazi vizuri hili agizo la mheshimiwa waziri wa elimu, mheshimiwa mufti yuko katika mchakato wa kuzishirikisha taasisi zote zenye maoni, zenye kutaka na kuleta maoni yao katika kukuza na kurekebisha mtaala huu wa elimu ya dini ya Kiislamu. Mchakato huo unaendelea na ni huru na ni wazi bila kumbagua mtu yoyote. Dhamira ya mheshimiwa mufti ni kuhakikisha kwamba jambo la mtaala wa elimu ni jambo la Waislamu wote wa Tanzania, na si jambo la kikundi kimoja wapo, aidha cha watu wachache au baadhi ya watu kulikumbatia na kulifanya ile jambo la kwao. Hapana, maslahi makubwa na mapana ya Uislamu Tanzania yako chini ya Waislamu wenyewe. Kwa Waislamu wenyewe chini ya mheshimiwa mufti na taasisi zingine ndio watakaosimamia katika kuliendea jambo hili na hatimaye kufika mwisho. Na katika kulitekeleza hilo, viko vikao vinaendelea, vingine vilikuwa jana na hata kesho kuna kikao ambacho tutakaa na taasisi baadhi ya taasisi shirikishi zinazohusiana na jambo hili, na hatimaye taarifa itatolewa kwa umma wa Watanzania na Waislamu kwa namna gani wenyewe wengine watashiriki katika kuliendea jambo hili. Kwa hiyo wito wetu Waislamu wa Tanzania, tunawaomba tuwe makini na tusipokee taarifa za uzushi tukaingia kwenye mitihani ya kuingia katika uzushi ambao hatuna uhakika nao, na tukachukua mambo ya uzushi na pengine tukaja tukaathirika na uzushi huo. Hakika kama kuna jambo lolote ambalo halifahamiki, halieleweki, ofisi zipo, kila mmoja anakaribishwa BAKWATA ofisi zozote za Waislamu kupata ufafanuzi huo. Lakini kuingia leo kusema, kuingia mtaani kwa ajili ya kuandamana kwa jambo usilolijua, ni kuingia katika matatizo ambayo pengine yatakuja kukugharimu wewe mwenyewe, familia na hata kizazi chako. Kwa hiyo tunawasihi Waislamu wawe watulivu, wachukue nafasi hii kusikiliza viongozi wao wa taasisi zao, ambao wao pia viongozi wa taasisi wao zao wanashirikishwa katika jambo hili, katika mustakabali mzima wa kufikia mwafaka wa mitaala Tanzania. Kuna message ambayo tumeiona toka mapema asubuhi inazungumza kwamba Waislamu wanahimizwa kukutana katika baadhi ya misikiti ambayo imetajwa kwa ajili ya kufanya maandamano kwenda kupinga mkutano ambao umeandaliwa na BAKWATA na serikali kwa ajili ya mitaala ya elimu. Hakika na ukweli halisi wa jambo lenyewe, huu ni uzushi ulio mkubwa sana ambao
sina hakika na sijui dhamira ya aliyezusha jambo hili ni nani, lakini alimuhimu sisi kama BAKWATA tumewajibika kutoa taarifa hii muhimu kwamba hakuna jambo kama hilo. Na mbaya zaidi, katika taarifa hiyo imeeleza kwamba BAKWATA na serikali inaandaa mtaala ambao unakwenda kuzungumzia na kuingiza mambo ya ushoga katika mitaa ile. Hakika sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunalaani taarifa hiyo kwa 100%, lakini tunalaani upotoshaji huo unaofanywa na watu ambao hatujui dhamira yao ni nini. Hatujui dhamira yao ni nini, kwa sababu nikizungumzia swala la ushoga, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio watu wa kwanza chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kupinga swala la ushoga katika nchi hii. BAKWATA imekuwa mstari wa mbele ikiandaa maandamano nchi nzima kupinga swala la ushoga. Mheshimiwa Mufti ndio mtu wa kwanza kuzungumzia kupinga swala la ushoga. Leo hii kuna watu wananyanyuka wanasema BAKWATA inasimama kwenye kulisimamia jambo hilo. Huu ni uzushi, na tunawaomba Waislamu wote wenye nia nzuri na nchi hii, wenye nia nzuri na Uislamu, wapuuze taarifa hizo na tuwazilani taarifa hizo. Hakuna kama jambo kama hilo.